Karibu tena uwanja Benjamin Mkapa, Twisila Kisinda alimleta akamleta akamtingisha. Wow! TK Master. TK Master Twisila Kisinda atoka kwa speed. Wow! Wow, mwamuzi anasema. Alienda kwa speed. Josh Onyango akasema usimtanie. Akaweka konga lile. TK Master Twisila Kisinda speedman. Kuna nafasi pale sasa. TK Master anabembeleza. TK Master. Upitia TK Master Twisila Kisinda amekusha fungua turbo. TK Master amewasha propera ya kwanza. Anajaribu kuchanganya miguu Twisila. TK Master ni Simba. Unaisalimisha lakini bado anakata na imara TK Master. Twisila ameweka chini ni free kick. Kwamba masharti anatoa na mnatakiwa muyafuate. Hassan Dilunga alishindwa kung'oa. Tadeo Luanga akamwambia tunafanyaga. TK Master Twisila Kisinda modokoa mpira ule. Na ameukuta tena TK Master tenga pasi.